Nisamehe mke wangu. Naomba. Unadhani mimi naweza nikakusamehe kirahisi kama unavyofikiria Patrick? Haya, habari ya huyo kaka imetokea wapi tena? Bwana we, mimi sina chochote ninachokijua. Zaidi tu nafuata mwongozo kwa Mr. Edward, maana yeye ndo anejua mwisho wa ile game. Huu mungu naona bado ni wa moto. Hebu nidadavulie kidogo mke wangu nijue. Ukaja hadi na chupi kunionyesha, maana haya ni makusudi uliyofanya wewe na huyo mwanamke. Kila siku mimi kuni mtu wa kusema vibaya tu katika hii nyumba. Zambi anafanya mtu mwingine kila awamu anakuja kupewa mimi. Sasa nangangania ili iweje? Inawezekana ushenzi anaofanya mume wangu unagombana nao kila siku. Labda ana maambukizi. Kizungumkuti, Alhamisi na Ijumaa saa 4 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.